niteseke na mtoto wangu. Eh. Na mimi nilisema hivi. Yeah. Hii itakuwa fursa kwa wengine. Kwa watu wengine. Kwa wengine. Wengine wako na tabia. Wengine wako na tabia kama hii. Unasikia kuna jikuna. Guys, hapa mambo ni moto na sijui tutafanya. Hapa mambo ni moto. Madam umesema umesimama tisti ya kwamba umtolei. Asimtolei. Anatembea. Bro unalalanga aje? Unalalanga aje? Just nalala hivi, nalala hivi. Na bibi yako analala aje basi? Analala kwa kiti. Sasa analala kwa kiti. Tunafanya, tutafanya. Do you love your wife, bro? Yes. Kama unampenda mbona ukaenda kucheza nje manze? Sijawahi. Au jawahi? Mbona uko hivi? Na mbona hiki tu ilikupata? Na mbona uko hivi? Amenifanyia nini? Mbona uko hivi? Mbona uko hivi? Mbona uko hivi? Kama unasema kumbe jai cheat, bro. Kama kuna kitu unafanyanga, mbona uko hivi? Mbona uko hivi? Na mabe naona unaenda kusaidia wanawake wengi. Nataka wale wanaume wanatesa wasichana wa wenyewe. Waone chapta makundu. Mm. Watajua hawajui. Waone chapta makundu. Guys, kama wewe ni mwanaume na unatesa msichana wa wenyewe, jua saa hii umefikiwa. This is a lesson. Hiyo, this is an example. Mm. Na tujui kama mtu hii ana breathe up. Na mabe, ni nini iko kwa hii tumbo? Ni mtoto ama ni kitu tu imefura hapa ndani? Kijana. Ni kijana. Sasa sasa. Atazaa sasa. Kameraman zoom hadi kuna. Sasa sasa mwingine. Kameraman zoom vizuri mfulana wetu. Kijana. Na umesema huyu mtoto atazaa anaitwa Sam. Kama mtoto wake wa kwanza. Kare kama kare kengine. Proudly sponsored by Growth Edge Limited Company. This is a forex trading platform that does not limit any person manze. The minimum amount of money you can invest hapo ni 1000 manze and the maximum amount of money that you can invest hapo hivyo ni hakuna limit. Actually the maximum amount yenye unaweza invest hapo hakuna limit. So guys, if you are a trader and you want to risk manze, come here, we risk together manze. If you are a trader na unataka ku risk your biashara and everything, come here, we risk together. It is a platform that does not limit any person, either ukuwe umesoma ama hujasoma. You come there, uweke pesa yako, and then after a while manze unapata investment yako manze, and the profit range from 2% to 50%. Just imagine 2% to 50% depending on the money yenye umeinvest hapo hivyo. Yeah, profit ranges from 2% to 50% depending on the money yenye umeinvest. And then another advantage is that you can withdraw your money anytime. After trading, you can withdraw your money anytime. And the minimum amount of money that you can withdraw is 100 bucks. Together manze. Link nitaika hapo kwa comment section. Nitapin hapo kwa comment section. Hello guys, what's up good people, it's your boy here ya mwenye kama kawa kama dama nzee tunasimangani shukran. Kabla na baada ya kumaliza manzee, and as you can see I have two guests hapa hivi. Actually one is not a guest and the other one is a guest. Actually as you can see hapa hivi niko na this young man hapa hivi. Na najua most of the people wanajiuliza ni nini hii iko kwa tumbo yake. Mnasemanga mmeona mengi manzee, kuishi mingi ndio kuona mengi. So without wasting a lot of time manzee, this is what is happening. This young man called me yesterday akaniambia kwamba kuna something yenye inafanyika with his life, na amekuwa akiona nikisaidia watu na akasema ya kwamba lazima nifikie out, na akaniambia kwamba ili nikutane na yeye I have to call this mom hapa hivi. Ni mama yetu as you can see cameraman zoom, ni mama mkubwa. Yeah, so mimi nimemuita na nikaita huyu kijana vile aliniambia kwamba ili to meet hapa hivi lazima huyu mama pia a meet na sisi. Na without wasting a lot of time manzee, najua a lot of people wanashangaa ni nini inafanyika hapa live on camera. Na mimi niliwaambia ya kwamba everything yenye inafanyika kwa camera nitakuwa ninaanika, nikimit na watu nitakuwa ninaanika live on camera. Na without wasting a lot of time, acha jamaa jitambulishe. Aje. Mimi niko poa bro. As you can see, mimi ni mtu vini. Sasa, yeah. Sijui nimefanywa nini. Mm. Sijui ni the boy ya boy ama de. Mm. Sasa nataka wanieleze. Mama, umejami nilipigiwa simu nikaambiwa nikuite. Ni nini nafanyika kwa sababu naona kijana wetu hapa tumbo imefura. Sijui mbona tumbo imefura. Wacha nikuambie. Mimi huyu alichukua msichana wangu. Na huyo msichana wangu amekaa na yeye. Nafili amekaa na yeye, amemharibu. Amemharibu kwa muda. Na sasa mimi msichana wangu ameshida kiniambia vile huyu
anamsumbua. Baba Samu nilikwambia uachane na msichana wangu. Na huyu msichana wangu ukambeba na alikuwa kwa shule. Ukamchukua ukamuoa. After that ukamsalisa. Kumsalisa unaanza kumtesa. Umemtesa miaka mingi. Alafu naenda unachukua wanawake wengine. Unaacha mtoto wangu akiteseka. Na huyu msichana wangu ndio alikuwa ananisaidia. Huyu msichana wangu ndio alikuwa ananisaidia. Ametusaidia sana. Wakati ulimchukua ukaenda kumtesa na umemzalisa. Sasa umeanza kuchukua wanawake wengine, mtoto wangu unamtesa, unamhangaisha, hakuna chakula unampea, amfarishi, unamhangaisha. Na mimi nilisema hivi, vile umeweka wanawake wengine nje na msichana wangu unamtesa. Na mimi nilisema kupitia leo yote umehangaisha mtoto yangu naye. Huyo msichana wangu na venye nilikuwa nampenda, na wewe utajua ujui. Nilisema ukue hivi iwe fuzo kwa wengine. Hivyo ndio nilisema. Madhe ni nini imefanyika? Hivyo ndio nilisema. Umefanyia kijana. Nilisema hivi. Nitamkalisha hivi ili kusudi ile uchungu nasikia mimi hata yeye asikie. Hivyo ndio nilisema. Bro, inasemekana unalala na wanawake wengine. Is it uongo? Unatesa msichana wangu. Ni uongo. Umemtesa sana. Na kama ni uongo basi mbona uko na ball bro? Mbona uko na ball? Sijui amenifanyia nini. Madhe ulimtembelea wapi? Mimi hata mimi nilisema. Mimi nilisema vile amehangaisha msichana wangu, naye ndio alikuwa anatusaidia, na ile masomo nilimsomesa, na ile pesa yo ote nilimsomesa naye. Alafu ananifanyia hivyo, ananifanyia mtoto wangu. Anaenda kwa wanawake wengine. Na msichana wangu anahangaika bila chakula, bila nini. Mimi nilisema na yeye, hawa wasichana waone hii. Na yeye iwe fuso kwa wengine. Bro, hii kitu imeanza lini? Hivyo ndio nilisema. Hivyo ndio nilisema. Hii kitu imeanza lini bro? Kameraman kuja uzoom manze, hii kitu imeanza tatu. Imeanza kama siku tatu. Siku tatu. Sijui, sijui nimebeba nini. Kwa nini unahangaisha msichana wangu? Nasikia ni mimba mimba, sijui. Kwa nini unahangaisha msichana wangu? Madhe. Unamhangaisha kwa nini? Madhe amekuwa kicheat. Amekuwa hivyo kila wakati. Na nimekuja nikimuongeresha, nikimuongeresa kila wakati. Abadiriki. Ninaenda kwake. Ninamwambia, wacha kutesa Mama Sam. Wacha kusita ukimtesa. Mama Sam hanaga mambo mengi. Kila wakati ananiambia anararanga ije. Msichana wangu ananiambia huyu anararanga ije. Baba Sam, kwa nini unarara ije? Unahangaisha mtoto wangu. Kwa nini unamhangaisha? Nilisema na wewe. Mbona utese msichana wenyewe kazi. Ni kazi. Sasa nikikaa kwa nyumba tutakula aje? Hakuna kitu. Na sasa ona kitu imefanyika bro. Ona kitu imefanyika. Si unajua wasichana wa wenyewe mimba wangu ndio huyo unamtesa. Unafikiria hawa wasikiangi uchungu? Hao hawana wazazi. Na mimi nilisema hivi. Iwe fuzo kwa wengine. Iwe fuzo kwa wengine. Kama bro, mimi uliniambia nikuitie madainilo wako na mimi nimefanya juhudi juu chini. Tunaongea na wewe. Baba Sam, nilikuongeresha miaka mingi sana. Nitoa hii kitu. Yeah. Uende na msichana. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa hii hata zimeshindwa kuenda nje na hii tu. Usikia bila mimi nilikuwa nasikia na msichana wangu. Na wale wengine umedunga mimba. Bro, kwani uko na wasichana wangapi? Uko na cameraman nisaidie ile kiti madhe at least akae. Uko na wasichana wangapi? Wasichana najua ni Mama Sam. Mama Sam peke yake. Ni Mama Sam peke yake ndio unajua. Zingine wananiekelea. Hizo zingine wasichana kengine na ninawajua. Anaficha watu wengine sana. Ako na wasichana wengi sana huyu. Ako na wasichana wengi sana. Unajua hapa wewe ndio unataka kusaidika. Ni wewe unataka kusaidika. Aona sasa bila tumbo yako imefura sasa utakuwaje? Madhe kama umechoka utakaa hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Hivyo ndio wale wasichana unadugaga mimba, wanakisikianga, wanabebanga, wanaumia na wewe unataka uumie. Madhe utasaa kijana. Utasaa kijana. Utasaa kijana. Kwani wale wanasanga aje? Wanasanga aje? Na madhe, ili umfanye hivi, kwani msichana wako alikuwa na mimba? Msichana wangu alizaa. Alizaa. Na fili alizaa, huyu akaanza kumhangaisha.
Berani yako anamhangaisha kama hajapata mtoto, lakini alipata huyo Sam. Wakaanza kumhangaisha, akaanza kumhangaisha. Kila wakati msichana wangu ananipigia simu, mara anakuja ananiambia baba Sam araragi kwa nyumba. Tangu msichana wangu azae huyo araragi kwa nyumba. Bro, unafanya kazi ya nje ama unafanya kazi ya ndani? Unafanya kazi gani? Nafanya kazi na itwa kazi, kibarua vibarua. Sasa sometimes lazima nilale nje. Na umejua hili kitu itoke bro, lazima uongee na madena umwambie ukweli. Kwa sababu ili afanye kitu kama hii beba beba bro wengine wanasikia hapa kuna mambo bro hapa kuna sasa hebu tafanya aje you to talk to her wakati unatesa wasichana wetu sitaki kuzaa made umesikia utasaki jana made nikuulize utasaki jana made nikuulize umesikia kuna wasichana wangapi hapo nje hapo na wasichana wengi hata kuna kamoja nilionyeshwa na mama Sam na kengine na sasa hawa wasichana wote ni wanini baba Sam na hiyo ndio ikakufanya ukatia uongo kare kiupe kengine ka black beauty hapo na mama Sam na kuna wengine nasikia acha nikwambie kitu mimi siwajui umejua hili kitu ikushike to mean kitu inasemekana ni ukweli kwa sababu made baba Sam bwana hii ni made hii kitu kama ingekuwa ukweli ingemshika kweli haingemshika haingekushika bro haingemshika to mean hii ni kitu ya ukweli hii ni uongo mimi sijawahi fanya kitu kama hiyo tell us the truth bro tell us the truth na hii story issue yupema usaka kijana usaka kijana yeye pia sikia ile uchungu yenye wanawake ile uchungu tunasikianga usaya Sam mwingine hivyo bro kuja ni kuongea Mataka tu hapo kidogo bro come tu ni kuongeleshe bro imagine kama ni ukweli hii kitu yenye unafanya bro kweli, just talk to huyu mama sasa hii ni siku tatu da imefika hapa hivi sasa imagine sasa hebu niambie sasa hiyo inakaa ukweli inakaa ukweli kama ingekuwa siku tatu hiyo umejua umejua haingekuwa ni ya ukweli naweza iona bro ama chana. Ni achane na ya bro mimi natamani kuiona mtoto ana breathe Mtoto na breathe. Cha jokes. Cha jokes. Niache jokes diaje kwa sababu umejua hapa mimi naweza kukusaidia and that's the reason to really need a bro. So umejua muongeleshe atoe hii kitu. Muongeleshe kifadhali. Bro, imagine kani ukweli ya kwamba ulikuwa una cheat na huyu mama akaenda Kitui. Hii kitu haiwezi toka until u give in bro. Until you give in. Na kama umekata kugive in huyu mama atakusamea. Kama mimi nataka tu atoe hii kitu sijawahi fanya hii kitu. Na nikuulize au wanawake wenye uko nao nje maybe kama wamewahi kukuona ukiwa hivi ama wao wanakuona tu ukitoka kwa nyumba. Ukitoka kwa nyumba. Leo mimi ndio nimehide hivi nikakuja hapa. Umejihide ukikuja. Napigiwa simu kazi zimelala hata watu wanakuangalia pale bro. Sasa hii ni aibu gani? Aibu. Ina aibu gani? Mwambie tu atoe hii kitu. Tafadhali. Made kuja. Kwa sababu hii sasa hakuna vile tutasaidiana hapa bro. Made kijana wako amesema ya kwamba yeye achiti. Wacha nikwambie. Hakuna kitu tunaongea na wewe. Tulishaongea na tukamalizana. Tulishaongea na tukamalizana. Hakuna kitu kingine baba Sam tunaongea na wewe. Sio ulifanyia msichana wangu na wewe. Nataka uwe hivyo. Akuwe hivi. Uwe hivyo. Na Made. Hivyo. Made, huyu msichana wako ndiye alikwambia kwamba huyu kijana ana cheat. Na sasa ulienda wapi ndio akakuwa hivi? Mimi nilisema na yeye kwa sababu ya ile mahangaiko amenihangaisha na mtoto wangu na yeye nilisema akae hivyo. Akae hivyo. Akae hivyo. Bro, si uadmit tu niwaambie madhe ni unajua ni uongo. Ni unatamani utasasa. Utasasa. Unataka tena ukae urudie ukae hivi bro. Ameniendea wapi niko hivi? Imagine uko na ndevu bro na uko na mimba. Hata sasa kama mtu amekuona hapa kwa barabara atakuwa aje? Hakuna kitu tunaongea na wewe. Tulisamalizana. Hivyo tu na Made hiki ulimuendea wapi hadi tumbo ikakuwa hivi mimi tu. Nilisema akae hivyo nilisema akae hivyo mimi niliomba niliomba nikasema akae hivyo hivyo angalia hii ni maombi mimi siwezi jaji hii ni maombi mimi nilisema ukae hivyo mimi ni maombi yake ni nafanya kazi mama saa filo umetesa mama saa msichana wangu na mimi nilisema uteseke na bado nitakufanyia tu bado hii ni example na ni
uso kwa wengine. Mm. So mtu akiwa na tabia kama hizo anaweza atakuwa anafanyiwa hivi. Atakuwa anakaa hivi. Guys, no more cheating, man. No more cheating. Na kama you are there cheating outside there, jua time yako imefika. Wasichana wetu. Hakuna wengine mtatesa. Hii ni fuso kwa wengine. Anajikuna sana. Hii ni anajikuna sana. Unajikuna. Bro, it is mimi umejana nakuambia na kuongelesha tu pole pole. It is you kutok na huyu mama. At least tujue sasa mwingine. Utasasa mwingine. Hivyo ndio ninakwambia. Utasasa mwingine. Bro, tunaenda chao. Imagine sasa umehangaisha msichana wangu ya kutosha. Brother yako hata amejua ya kwamba unapitia vitu hivi ama msijaambia mtu hakuna mtu. Nataka wale wengine wakuone. Na wale ulikuwa unatembea na hao. Wakuone vile ulivyo. Bro, imagine sasa mtu akuje realize ya kwamba unatembea na vitu kama hizi bro. Itakuwaaje? Itakuwaaje bro? Nataka wanitoe. Jumia hata natamani kuona. Anaweza enda hata na huyo msichana wake, lakini anitoe. Haupendi huyo msichana wake? Hiyo ndio kitu tunaona hapa. Kama unasema ya kwamba made ashaleta mari. Hajawahi kuniletea hata chochote. Hakuna kitu Kenya aliniletea. Si unasikia? Msichana wangu alikuwa na maliza la college. Akamuiba, akamchukua akaenda na yeye. Akaenda akamsalisa. Sam. Na sasa kutoka hapo akaanza kutesa msichana wangu. Mama Sam kila wakati anashidaga akilia. Ananipigia simu ananiambia hawajapata chakula, hawajachio chochote, hata duruha changi. Nikuulize. Unasema hakuna pesa. Sasa nitafanya aje kazi nikiwa hivi? Simu nitoe niende nitafute pesa tafadhali. Bro. Ulikuwa unataka msichana wangu ateseke na mimi bado niteseke na mtoto wangu. Na mimi nilisema hivi, hii itakuwa fursa kwa wengine. Kwa watu wengine. Kwa wengine. Wengine wako na tabia. Wengine wako na tabia kuna kama hii. Unasikia kuna jikuna. Guys, hapa mambo ni moto na sijui tutafanya. Hapa mambo ni moto. Mabe umesema umesimama tisti ya kwamba umtolei. Asimtolei. Anatembea. Bro, unalalanga aje? Unalalanga aje? Just nalala hivi, nalala hivi. Na bibi yako analala aje basi? Analala kwa kiti. Sasa analala kwa kiti. Tunafanya haya, tutafanya. Do you love your wife, bro? Yes. Kama unampenda mbona ukaenda kucheza nje manze? Sijawahi. Au hujawahi? Mbona uko hivi? Na mbona hiki kitu ilikupata? Na mbona uko hivi? Mimi amenifanyia nini? Mbona uko hivi? Mbona uko hivi? Mbona uko hivi? Kama unasema ya kwamba unjai cheat, bro. Kama kuna kitu unafanyanga, mbona uko hivi? Mbona uko hivi? Na mabe naona unaenda kusaidia wanawake wengi. Nataka wale wanaume wanatesa wasichana wa wenyewe. Waone chapta makundu. Watajua hawajui. Waone chapta makundu. Guys, kama wewe ni mwanaume na unatesa msichana wa wenyewe, jua saa hii umefikiwa. This is a lesson. Hiyo, this is an example. Na tujui kama mtu hii ana breathe na mabe. Ni nini iko kwa hii tumbo? Ni mtoto ama ni kitu tu imefura hapa ndani? Kijana. Ni kijana. Atazaa sana. Kameraman zoom hadi kuna mwingine. Kameraman zoom vizuri mvulana wetu. Utasaa kijana. Na umesema huyu mtoto atazaa anaitwa Sam. Kama mtoto wake wa kwanza. Atazaa kare kama kare kengine. Wah, guys, hapa mambo kuna mambo moto. Kuna mambo moto. Nataka wafanye tu vile walifanya wanitoa hii kitu. Nataka kuenda kazi. Nimeitwa kazi nitafuti. Inakuanga. Sasa unaenda kurara hicho ukisema ni kazi ulikuwa. Nishaongea kila kitu. Nishaongea. Nishaongea. Mimi umeja the only mtu mwenye anaweza niambia ukweli yenye iko hapa yote ni bibi yako. Muite tu akuja anisaidie. Aongee na mama yake, aongee na mama yake wa kutolea hii kitu huyu mama ukweli kwa sababu yeye ana will. Yeye ana will kukusaidia na wewe ndio umekataa. Wewe ndio umekataa. Gani bro, si ndio yeye nimesema. Kama una cheat manze, just open up kwa sababu unaweza pigia bibi yako, si ndio? Tafadhali. Wacha nikuambie, Baba Sam, si nilishakuongelesha. Sasa ni nini kingine nitakuongelesha? Umemuongelesha mara ngapi? Nimemuongelesha miaka mingi sana. Na mimi sasa, wacha nikuambie, mimi sasa sitakuongelesha tena. Hata Mama Sam akiwa na mimba, ulikuwa tu unamtesa. Unamtesa tu. Lakini akavumilia mpaka akapata mtoto. Ndio ukaanza kulala nje sasa. Ukakuwa wazi. Sasa ni nini kingine tunaongea na wewe?
Mimi nataka tu mnitoe hii kitu tafadhali. Tafadhali. Nilishakubebelea. At least hizi vitu ziko sawa. Nilikwambia ubadilike baba Sam. Unataka ni change nianze kucheat? Mbona hii kitu kushika? Nilikwambia ubadilike ukakataa. Nilimwambia badilike akakataa. Nilibadilika. Haujabadilika. Kama ungebadilika ungekuwa hivi. Madhe uliongea na mzee time mlikuwa mnataka kuweka hii kitu ama mzee hakuwa? Nilimwambia niliambia mzee wangu mimi baba Sam amenifika mwisho. Na sasa nitachukua hatua. Ya vile mimi nitafanya kwa sababu baba Sam hataki kunisikia na mtoto wangu anahangaika. Anahangaika na mtoto. Sasa akaniambia yeye hata yeye hakuna kitu amekata kwa sababu hata yeye amechoka na baba Sam. So mtoto wako pia husband wako ndiye amechoka na huyu mvulana. Amechoka na yeye, amechoka naye kabisa. Tuliongea naye jana, hakuwa na shida. Alisema anataka mnitoe hiki. Sasa utasaidika aje? Na mbona hujakuja na mke wako basi kama unasema hii kitu ni ya kuwekelewa wewe? Amempeleka wapi? Sijui amempeleka wapi. Si unajua hii kitu ingekuwa ya uongo ungekuja na mke wako. Ongea ukweli. Ongea ukweli. Ongea ukweli. Sana ongea ukweli gani? Si hiyo ndio ukweli nimesema. Na sasa bwana uko hivi. Mbona uko hivi basi? Bwana uko hivi. Sijui mimi wameniroga aje. Sijui wameniroga. Hakuna kurogwa, umebeba Sam. Utasaka kijana. Usikie vile mama Sam anasikianga. Ulimsaliza Sam na unamhangaisha na unamtesa na umpeangi chakula. Hata mafasi na wewe utajua ujui. Na Sam anapelekanga shule, anasoma. Hata kusoma hasomi, asomangi. Asomangi. Ataanza tu ataingia shule. Sasa atasoma aje nikiwa hivi? Sama kona miaka ngapi? Akona miaka 7. 7 na bado hajaingia shule bro. Ni mdogo, ni mdogo. Miaka 7 ingia next year. Miaka 7 ni mdogo. Nataka ingia next year. Next year. Tafute pesa sasa. To me sasa ulikuwa umeacha familia yako umeanza kushughulika familia ya watu wengine. Hakuna kitu kama hiyo bro. Acha kuna kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo ni. So umejua kitu inaweza tu nini? Kitu inaweza tuambia ukweli sahihi. Mabe, mimi kama watu wako na tabia kama hizi, wanafaa kufanyiwa hivi. Wanafaa kufanyiwa hivi. Any person mwenye kona tabia kama hii anafaa kufanyiwa hivi. Ikuwe fuso kwa wengine. Kwa wengine pia, si ndio? Iwe fuso kwa wengine. So, najua guys, the only mtu mwenye anaweza tuambia ukweli wote hapa hivi ni mke wake, si ndio? Ndio. Mke wake ndiye anaweza tusaidia kwa ukweli wote. So, wacha tupigie mke wake guys. Wacha tupigie mke wake. Na mnajua ya kwamba hii kitu ni kitu imefanyika na huyu kijana alinipigia simu akilia actually. Hata na wonder right now Ali akiambia huyu mama mimi alinipigia simu akilia kwa sababu mimi I had a lot of mission to go but nikasema ya kwamba I have to give it a chance. Na Madeni akanitumia namba ya Madeni na nikapigia Madeni kumwambia Madeni kuna kijana fulani ana complain hapa ni hapa na pale na hapa. Akasema ya kwamba huyo nataka kukuja kumconfront na amekuja. Yeah, amekuja. So guys, the only thing you can do right now, wacha to call bibi yake huyu. Akuja atuambie ukweli kitu inafanyika. Na right now, the only thing you can do as you wait for our next video, just subscribe, like, share, comment. Till we meet again in our next video, we just say bye-bye.